Mbunge wa Kiminini Daktari Chris Omalo anatarajiwa kupata upinzani mkali kutoka kwa George Natembeya ambaye amejiuzulu kama mshirikishi au mratibu wa polisi eneo la Bonde la Ufa ili kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia. Natembeya alijiuzulu na kupiga saluti ya mwisho kama askari polisi Jumatano katika makao makuu ya polisi kaunti ya Nakuru, huku akifika Nairobi katika ofisi ya rais ili kurejesha mali na stakabadhi zote za serikali. Hata hivyo, Bonde la Ufa tayari limepata mshirikishi au mratibu mpya. Kamishna wa kaunti ya Makueni Mohamed Malim amepandishwa cheo na kuteuliwa kuwa mshirikishi mpya wa Bonde la Ufa ili kuchukua nafasi yake George Natembeya aliyejiuzulu mnamo Jumatano Januari tarehe 12. Natembeya aliyehudumu kwa miaka 26 kama afisa wa utawala tangu cheo cha mkuu wa tarafa ukipenda DO alijiuzulu ili awanie ugavana wa Trans Nzoia katika uchaguzi mkuu ujao, huku akitarajiwa kumenyana na mbunge wa Kimilili Chris Omalwa miongoni mwa wagombeaji wengine ili kumrithi gavana wa sasa Patrick Haemba ambaye atakuwa anamaliza hatamu yake ya pili kama gavana. Taenda leave kidogo nipumzike, nikijitayarisha kwenda kule Trans Nzoia kuitikia mwito wananchi wa Trans Nzoia kwamba wangependa niwahudumie kama gavana wa huko, mwito ambao nimeitikia. I'm a supporter. Tayari waziri wa ulinzi Jini Wamalwa anayesemekana kuwa nyuma ya chama kipe cha Democratic Action Party DAP Kenya kilichozinduliwa hivi majuzi amemuidhinisha Natembeya kuwa mgombea wa gavana kupitia chama hicho. Watu wa Oyonia, mnataka tuendelee kukwama ama tutembee? Tutembee bwana. Mnataka tutembee ama tukwame na Ford Kenya? Natembeya. Tutembee na nani? Natembeya. Tutembee na nani? Natembeya. Tutembee na nani? Natembeya. Wangapi wanasema tutembee na Natembeya na nani? Kulingana na sheria za uchaguzi, watumishi wa umma wanaotaka kuwania nyadhifa za kisiasa sharti wajiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Hivyo basi wote wakitarajiwa kujiuzulu kufikia Februari 9, kwani uchaguzi utafanyika Agosti 9 mwaka huu. Na majifu, mkuu chonjo wapi majifu? Mzichana akipata mimba saa hii jifu kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wakati wa kujiuzulu kwake, Natembeya aliyewahi kuwa msaidizi wa kibinafsi wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani marehemu John Michuki alijisifu na kujimiminia sifa kedekede kwa rekodi yake ya utendakazi akiwa mtumishi wa umma, akibaini kwamba imempa msukumo wa kujitosa katika ulingo wa siasa ili kuwahudumia wakazi wa Trans Nzoia. Lazima tumalize hii mambo ya pombe dunia yote ikwishe. Dickens Luvanda, Dira Hope TV.